chama chao, lakini nataka niambie hivi watu wangu wa Mathare, ni hivi, lazima mfungue roho muongee kitu ambayo inawasumbua kwa roho, ama sio? Ama sio? Kuna vijana wengi wanajua kucheza boka hapa. Hakuna siku nimepewa nafasi ya kucheza boka kwa sababu kuna mafala wanakula do za boka. Ukweli sio kweli? Ukweli sio kweli? Kuna sana wanajua kucheza futa, lakini kuna mafala fulani wanakula do za futa. Ukweli sio kweli? Ukweli sio kweli? Alafu kuna watu ambao wamezunguka rais wamwambie ukweli, wanamdanganya hapa na pale. Ukweli sio kweli? Ukweli sio kweli? Kwa nini nasema watu wa Mathare lazima tutabo? Lazima tubo? Wakipanda space tunapiga ground. Wakipanda space tunafanya nini? Sisi tunaongea kwa ground, tunaongea vile iko kwa sababu wase majenti wa ghetto, vijana wa ghetto ndio wanasema. Ukweli sio kweli? Kama ni ukweli wapi nini wakasifuri? Nimewasikia watu wangu wa nguvu, na siwezi kwenda kinyume na watu wangu. Afadhali nipoteze chochote, lakini sipoteze watu wangu. Kweli si kweli? Na vile tumesema tuna reject, na tutatembea kwa pamoja, na tutaongea kwa pamoja, na tutagonga pamoja. Watu wangu wakasubiri. Asanteni sana. Mungu mmoja, Mungu anasaidia. Asante sana. Nguvu kama kawaida, mimi najulikana kama Kaka na niko na wanangu wa nguvu nyuma ya kamera ambao ni channel ambazo zimeweza kuwa represented hapa. Na vile tuko na mnyama fulani hivi ambaye ni governor mwaka 2027, nazungumzia Daktari Kaspuli. Inakwaje? Mungu anasaidia. Mungu ni mwema kila wakati. Uko fresh? Mungu anasaidia kabisa bwana. Bwana, leo tukienda haraka upesi, nimekuona umeingia kule Mathare. Yes. Sema kule ni nyumbani. Yes. Umekuwa ukiinteract na vijana. Yes. Wengi wakisema kwamba Kaspuli amejitokeza. Yes. Je, una reject finance bill? Inakwaje? So umeniona, umeona tumefanya kikao ambao ni kikao kubwa ambao tulikuwa na vijana more than 2000 youths ambao walijitokeza kukuja kuhudhuria kikao ambao tulikuwa tunasema inaitwa youth Mathare youth dialogue. Dialogue ni ya kwamba rais mwenyewe alisema ya kwamba kuna vile jinsi wanaweza kuongea na vijana. Na ni juhudi yetu kama sisi ambao tunaamini niko na hiyo uwezo wa kuongea na rais, ni ya kwamba niende kwa ground, nisikilize watu wanasema nini, especially vijana wanasema nini kwa ground, alafu tuchukue tupeleke rais, kwa sababu tuko na access ya rais, kwa sababu tutaki Kenya kuungue. Kuhusu maana kureject, tumereject. Rais ndo alikuwa wa kwanza kureject bill. Mdosi akireject bill, sisi tuna reject bill. Yeye mwenyewe alisema sitaweka kalamu, akasema hii bill mimi siweki kalamu, na nataka turudi tukete chini kikao na vijana wa Kenya, tufanye majadiliano, tuongee, tujue wapi inawafinya na nini wanahitaji. That is why mimi sio kama wale wasanii wengine, shee, wale wasanii ambao wanaenda kubeba placard, wale wasanii ambao wao wamejitokeza wanaenda kwa street kupiga picha na kukimbia. Nimeenda kwa wananchi pale, wale wananchi wa kawaida, wale wa ground, na ndo kuwaonesha kwamba mimi ninatakia wananchi mema. Nimeenda Mathare slums, na tunaenda slums zote Kenya mzima. Hizo mchezo, shee, tumeanza dialogue, we are engaging young men kwa ground, majensi wa ground. Kuna majensi hawezi kupanda kwa Twitter kwa space, kwa sababu hawana internet, hawana simu, wako kwa ground. Sisi ndo tunaenda kupanda on their behalf, ya kusema kwamba kujeni tukae chini tuongee, tupeleke mswada kwa rais ambao ni wa jamhuri wa Kenya. Na uliona kwa ground nilisema vile ilivyo, pasipo ni ya kwamba kuna corrupt leaders kwa serikali ambao wanakula hela, alafu hiyo mzigo ni rais ndo anabeba. Kuna watu ambao wanazunguka rais ambao huamwambii rais ukweli. Unaona jana rais amesema kwamba communication team ilimfail. Kwa sababu gani? Rais ni rais wa nchi, na amepea kila mtu majukumu wafanye kazi kulingana na vile yeye anawaambia fanyeni kazi. Lakini kama wanafail rais, why not waende nyumbani? Na rais amesema ya kwamba anafanya soul searching, na wale ambao wafanye kazi home waweke timu ambao. So mimi narudia kwa kusema ya kwamba mimi nina support majensi wa ground, wale wenye wanakutana na rais kwa space, wakutana na rais kwa space. Lakini sasa tumeanza safari na tunaenda Kenya mzima. Leo nimekuwa Mathare na nimeingia Mathare, watu wakasema Kaspuli huwezi kuiga, si nimeingia Mathare brother. Kusimuona timu jeshi yote ya Mathare wamekubali, wamesema Kaspuli ameingia na Mathare ndio unyama mwingi. So tutaki tusumbuane hapa ya kwamba watu wanasema Kaspuli mwoga. Nimekuwa wapi? Mabatini. So ulikuwa huko, umenyang'anywa simu? Hamna. Usome kwamba unajua Kaspuli ukatoka kabisa. Ni kwa sababu mimi ni mtu wa ground. Sasa tumesema hivi, fanyeni kwa space, si tunapiga ground. Nani amekutuma labda? Sikiza, ni juhudi yangu kama chawa rais. Kweli. Ya kwamba rais amesema tunafanya dialogue. Dialogue ni vipi? Wao wakikutana na rais kwa space huko kwa Twitter, wakiongea kizungu mingi, sisi tuko hapa kwa ground na wananchi pia wa vijana tunaongea nao. Ndio pia wote tukutanie katikati, twende kwenye state house, tuambie rais hapa na hapa na hapa vijana wanasema hivyo. Na hivyo ndio umeona, na umeona tumekaa chini, vijana wametapika vitu nyenye kwa roho yao, tunataka hivi, tunataka hivi, tunataka hivi. Watu wameandika, kuna watu kwa wanaandika hiyo maneno yenye inafanyika pale, na report tutapelekea rais. So hii movement tumeanza inaitwa Vijana Tubonge chini ya Jitume Nation Foundation. Tunataka tuende kila kona ya Kenya.
tukianza na Madare tutaenda Gota City, tutaenda Kisumu, tutakuwa Nakuru next week, tutakuwa Mombasa, tutakuwa wapi. Mimi nafuata vijana ambao wako pale kwa ground lakini wana uwezo kupanda kwa Twitter, hawana uwezo kuingia kwa WhatsApp, hawana uwezo kwa sababu hawana net kwa simu yao. Naongea na hao ndo wengi. Sumona brother. Sauti yao. Na make sure umecheza hiyo video watu wameona. Eh, wameona Kasipula kwa ground bwana. Sio mchezo mwanangu. Sio mchezo. Wewe kama ni waziri umepewa kazi, fanya kazi, acha kuangusha rais. Mnyama mwingi. Na mimi naomba kitu moja. Rais fukuza mawaziri kazi wote. Chukua mawaziri ambao ni wapya. Na waziri wengine wenyewe utachukua, chukua pia kwa department kutoka kwa majensi wape. Ili wawakilishe maoni yao kwa wananchi na majensi wenzao. Sasa watu walikuwa wanasema Kasipulu, watu wanasema Kasipulu ulipotea wapi? Ulinyamaza. Mbona ulikaa kimya? Nikasema kwamba wakati tension ilikuwa mingi, lazima ningeenda ni reflect maisha yangu, ni reflect maisha ya wananchi wa kawaida na nikuwe suluhisho kwa wananchi. Nisikuwe mtu wa kupiga kelele na kuweka placard. So ndo nika make decision ya kwamba nimerudi na sasa nimeanza movement ya kwenda kwa ground kusikiliza wananchi wanasema nini. Na tunatoka wote tumekuwa na wewe. Next week unaenda Nakuru. Next month unaenda Mombasa. Tutakuwa Lokichogio, tutakuwa Samburu, tutakuwa Turkana. Vijana waongee, watoe kozi, watapike kozi. Wameongea sana. Brother, leo wameongea. Wengine walikuwa wanalia umeona. Wanasema Kasipul, tulikuwa tumekuchukulia kwa ubaya. Lakini umekuja umejieleza nikawaambia kwamba number 1 na support na reject finance bill. Bosi wangu kafanya nini? Ka reject. Unapata hiyo point? Number 2. Bosi amesema kwamba tukuwe na dialogue. Na nyinyi hamwezi kufika kwa space. Mimi ninakuja kwa ground niwasikilize. Na umeona tumesikilizana na tumeongea na tumeita vijana, kuita vijana 2000 Madhare wajitokeze wakuje wakae na wakae chini na wasikilize watulie. Na watulie na wasilete furugu, inamaanisha kwamba tuna suluhisho. Sasa wewe mtu mwenye unatishatisha hapo unaandika vitu mbili tatu, achana na hiyo bwana. Kasipul ni mtu wa watu, Kasipul ni mtu wa vijana, na mimi nitahakikisha vijana wa Kenya wote Kenya mzima wamesikika. Kuna swali lingine dogo dada? Labda swali ya mwisho, Kasipul, tunaona pale unahusisha vijana na pia kuna wale wenye wamesema, wale jenzi wamesema kidogo hawataki dialogue, wanataka tu za kaya washuke. Maybe what can you tell them? Wewe umekuwa kwa ground, umesikia ya kwamba kuna watu ambao wamepinga hii maneno, so wamesema kwamba tunataka tusikizwe. Kama kuna mwenye amesema za kaya washuke, tunamsikia pia yeye. Maoni yake. Ni maoni yake na tunaheshimu. Kweli. Na tutamwambia jinsi gani unataka ashuke. Ni hivi na hivi. Basi rais wanataka ushuke kwa sababu ya hivi na hivi. Wamesema ukifanya hivi na hivi hautashuka kwa miti, utabaki juu kwa miti. So ni jukumu yetu sisi kuhakikisha kwamba tumesikia maoni yao na wafanyikizwe, ndio rais atashuke zakao asishuke kwa miti. Unajua? Alafu unajua pia zakao ni mtu mwenye kwa Biblia alipendeka. Kweli. Unapata point? Eh, tumeitwa majina brother. Mimi nimeitwa Judas Iskarioti na msaliti. Lakini hawakujua Judas anakuwa na roho safi. Judas akawa ameenda tu maokoto kuokota. Akajua kwamba ametembea na Yesu hizo siku zote, Yesu amekuwa kidisappear. Lakini akasema hii round hii wakaenda kushika Yesu atawapotelea. Ha, akaona Yesu anashika akasema ah, maokoto ndio nimerudisha. Hii ndio mambo imefanyika. Mimi naona kama mzaa imeanza. Lakini nimeona ni serious issue. We need to talk to our young men and women kwa sababu hii nchi tunahitajika. Na tumeanza. So wenye wanapigana kwa internet, piga nini kwenye internet? Nenda kwa space, muongeleshe, muongee rais, mtoe kozi, muongee huko. Mimi napiga ground. Yote 9:10 ni kwamba Zakayo aende nyumbani. Shee, acha kutafuta maneno kwa mdomo yangu. Nimesema tuko kwa spirit ya dialogue. Spirit ya dialogue ni kwamba kooa kikuuzi tujue shida iko wapi. Kooa makamasi tuone makamasi yako, kama inatoa damu tuitibu na antibiotic. Kama inatoa nyepesi tunakupa piritoni. Kama inatoa kidogo kidogo tunakupa panadoli. So we are in the spirit of dialogue. And we are going across the country to talk to our young men and women. Na imeanza, nimekuambia inaitwa movement ya Jitume Nation, ya kujituma. Jitume inamaanisha jituma, nenda ukaseme vile ilivyo. Hatutaki kupigana kwenye nchi tena. Hatutaki kuleta msunguko. Na umeona nimesupport pale majensi walikuwa wamejaa. Kweli. Wako ghetto, wanangu wa ghetto. Sasa kama ghetto unaweza kuingia Madhare na nitoke. Ah, nenda peke yako huko. Wewe nenda peke yako bila Kasipul. Yote 9:10 ni kwamba Kasipul anasema kwamba ana reject, na kikubwa ni kwamba mambo yatakuwa safi. Hadi wakati mwingine bwana, wewe tunaomba kusaini out.